Mimi na furaha kubwa sana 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 kujiunga na timu ya SportPesa na katika kukuza ukuaji wa michezo na burudani na sanaa, kama mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo mimi kama rubani au pilot wa SportPesa nimewaletea bidhaa inaitwa Haviator, ambayo unaweza ukacheza na kushinda zaidi ya mara 20,000 kwa kuanzia 20 shilingi na zaidi, na kujishindia mamilioni ya pesa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kazi inakuja kubwa na nitafanya kazi vizuri, na matarajio yangu ni kuhakikisha kwamba ninaenda sambamba na ukubwa wa kampuni kama SportPesa. Kwa hiyo mtegemee makubwa. Yes.